naitwa Gamaliel Oleketi. Wewe nyamaza bwana, nyamaza. Ninarudia mara pili. Kwa majina naitwa Gamaliel Oleketi. Hapa sisi tunaumia, tunaibiwa vitu, lakini kwenye inasababisha station ya Cheskaki hatuna imani. Shida yangu, kwanza shida yangu mimi nalia nile. Juzi walikuwa naandikisha BBI. Kijana yangu okapitana mwenye aliandikisha. Okamenyana mimi kwenda kuamua. Okanishika kuniweka ndani, nikalipiswa na OCS ya Cheskaki mtezo ni yangu. Akanilipiza shilingi 1021 kunikaisha hapo. Na huyu koblo yake Munika. Au kutaka mimi niongee nje. Hiyo watu mnaomba kama nyinyi watetezi yetu wapige transfer. Hatutaki hao watu. Kwanza Munika. Juzo liiba kakota mbao. Wakaenda wamefufufacha hiyo kesi tu hapa. Watu hao walilipa pesa wakatolewa. Si watarudi kuiba sisi. Wenye waliiba mbuzi. Kuna kijana kakota. Wali kijana yetu mtezo. Akapeleka mbuzi huko chini, wanarudisha wanapeleka hapa. Wanalipa pesa. Hiyo ndio wanatusaidia kweli. Ukigusa wanasema wewe una makosa. Lakini mimi sina mengi, lakini naomba nyinyi hao watu wapige nini? Transfer. Hiyo kwanza wasiezi huyo. Hatuna imani na yeye. Hakuna haki. Hatusaidi. Yangu ni hayo tu wakubwa. Nangaa sana, kuna mapeste wangu wale wawili ambao nilikuwa nawapenda sana. Ni wasuri. Hata wao wananipea motopaiki yao nikiwaendeshea nawapea pesa. Lakini nimekuja kushangaa kucha kundoe kwamba ni vichana wale wezi original sana katika maeneo haya. Nilikuja nikasikia ripoti ya kwamba maishikwa na mbuzi. Hata kuna mtu aliniongelesha mwenyewe akaniambia utakuja shikwa na ile moto bike ambayo uko nayo yao na uchomwe nayo angona hali wewe una makosa. Na ni kweli nikaonelea niachane nayo. Na hiyo sio vizuri. Katika Meloni tuko na sifa ile mbaya. Nikitembea huko nje ni mtu akiniuliza na unatoka stage gani? Nawaambia Meloni. Wanasema Meloni ni watu wale wabaya, wezi. Na nikashangaa na wakasema wasiporekebika sisi wenyewe wa nje huko tutachua venye tutatengeneza ile stage. Hiyo sio mzuri. Na venye mimi nimekaa kweli venye watu wamelia katika mji huu, wanalia mambo ya wizi ni zaidi. Mimi sijaona neno lingine katika mji huu. Nini? Mbuzi hata katika Meloni venye nimekuja mama alishi hapa anasema amewahi wacha hapa pikipiki yake mpya na wakachukua na ikaendanga hivyo paka saa hii na sijai fuatilia jumini mkeni na mkeni ukiwa mahali mkeni lazima utulie chini yani ya kwa majina ni Muta Maro Muta Maro is the sub county police commander wa Cheptais. So far katika area yetu ya Cheptais tuko na usalama wa kutosha. Licha ya kwamba tuna visa vichache, moja vidogo vidogo vile vya mambo na wizi ya kuku, visa ambavyo tunazidi kukabiliana navyo. Na ni kuhakikishia umma ya kwamba tunaomba usaidizi, ushirikiano bora katikati yetu na wananchi wetu. Ndio kusudi ule mhalifu yoyote ambaye atakayekuwa na nia ya kuleta hali isiyokuwa ya sawa sawa ya kiusalama tuweze kumfahamu na achukuliwe hatua, na tuko very firm on that one kwa sababu hatutakubali utovu wa aina yoyote ya usalama ama kitu ambacho kinaweza kuleta hali ya ukosefu wa usalama katika eneo letu. We are very firm, polisi wako macho, tunashirikiana vizuri, tunazidi kuomba ushirikiano zaidi kutoka kwa wananchi wa sehemu hii ya Cheptais ndio tuweze kukaa kwa amani na zetu na kazi za shule tuendelea shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo mafupi tu ni kwamba kano na ile vita kidogo kidogo tumesikia humuhumu, investigations zinaendelea, tumeweza kushika washukiwa kadhaa na uchunguzi unaendelea mpaka hapo kwa sababu wengine wamefika mahakamani na tukawa. So David kwamba tupewa muda kidogo kusudi kuwezesha uchunguzi kukamilika. Otherwise singependa kuwa na mengi kwa sababu ni kwamba tu tunaendelea kutimiza kazi yetu ya kulinda mali na uhai wa raia wa sehemu hili. Asante. Hana nafasi wakati huu kwa sababu yeye ni aachie kazi ya polisi ni kazi ya polisi. Hakuna mtu yeyote anaruhusa kufanya interference ama kusumbua amani ya raia mwenzake. Na hiyo tabia kama ni mmoja wetu wako naye hiyo kwa maska ama hiyo vijana wadogo wakome mara moja kwa sababu mkono wa sheria uko juu yake.
Kwa hivyo hatutakubali na sitaruhusu kitu kama hivyo.